kwa wamekuja. Kabla nimalizie, acha mwite rafiki yangu aje hapa aonge kidogo na tuombe, na yule yote ambaye angependa kukiri ili ampokee Yesu Kristo, huu wakati ndio huu hapa. Wakati ndio huu wa kusikia na kukiri na kumwambia Mungu kwa kweli, Mungu nikomboe. Hakuna jambo lingine unahitaji. Hauuziwi chochote, haupewi chochote ati utoa pesa hii ama ile. Wokovu ni bure. Tulipewa bure, tupeane bure. Na kama unapewa bure, jamani, utaenda jehanamu, na wewe ulipewa bure ukakataa, basi wewe itakuwa ole wako hiyo siku. So ndugu yangu, nataka kumuita hapa aje tuombe na waambie jinsi tunaweza tukakiri kwa mdomo wetu Mungu, na basi tutakuwa tumekombolewa. Vile vile kuna vijikaratasi kama hivi vinazunguka zunguka hapa within, ama pia unaweza ipata imeandikwa hiyo mistari yote ya jinsi unaweza ukakombolewa. Haviuzwi, ni vya bure. Tafadhali ukipatana nayo ichukue, uweze kuhubiria mwenzako nyumbani, haweze kusikia hii habari njema na yeye pia akombolewe. Asante sana. Tangu nimpokee huyu Yesu sijai juta maishani mwangu, kwa sababu nilipotoka kule Nairobi maisha yangu ya kale, kweli huyu Yesu ameisafisha, kwa sababu mimi ule kijana kazi yangu ilikuwa kweli kupigana ngeta, kuibana masimu Nairobi, wakati marafiki zangu walipigwa risasi, lakini mimi nikabaki. Huyu Yesu tu ndiye ameniokoa, ndio maana nahubiri injili. Sasa wengine pengine wanaweza kupita wakaona hao wamechanganyikiwa, mbona wanahubiri injili? Biblia inasema katika Wakorintho wa kwanza 1:18 kwamba injili ya msalaba kwa wale wanaoangamia ni upuzi, lakini sisi ambao tunaokoka ni nguvu zake Mwenyezi Mungu. Aliponiokoa kutoka kwa hiyo maisha mbaya ambaye ningesha kufa, ndio maana niko hapa nahubiri injili, kwa sababu najielewa mimi ni nani. Yesu amenitoa wapi? Yesu ndiye njia, ukweli na uzima. Hii mahubiri ambayo tunahubiri hii, kuna siku utaitafuta, lakini sisi tumekuja kwako sehemu unatulia, bali popote unaweza ukasikiliza, kwa sababu kuna siku utaipata injili. Kila kitu itakuwa kabisa, yani kabisa, yani itakuwa, yani hivi tutafanya, utatafuta mhubiri lakini hamtaipata. Lakini Mungu ametutuma na kusudi ili tukuje tukuhubirie habari njema. Habari njema ni Yesu Kristo. Fungua mlango wa moyoni mwako, mkaribisha yeye awe Bwana na Mwokozi, na maisha yako itabadilika. Anasema katika Mathayo 6:33 kwamba natuitafuteni kwanza ufalme wa mbingu na haki yake yote, na hayo mengine utazidishiwa. Ndio maana tumefika hapa tukukumbushe kwamba kwa hii maisha yako tafuta falme wa mbingu na haki yake. Hayo mengine unahitaji utazidishiwa. Pengine unahitaji mke, pengine unahitaji gari. Biblia inasema tumtafute kwanza haki yake Mungu na ufalme wa Mungu, na hayo mengine tutazidishiwa kabisa. Hatuwezi kwenda mbinguni. Mbinguni ni mali patakatifu. Mata mbinguni hapaendi na mtu ana dhambi. Lazima ukiri dhambi kwanza. Baada ya kukiri, ndio basi, baada ya kukiri dhambi, moyo wako ukishakuwa msafi, basi sasa ndio unakuja, sasa unapata tikiti ya kwenda mbinguni. So kama uko hapa unasikiliza kipaza sauti, basi ni hatua tatu tu. Kubali kwamba wewe ni mtenda dhambi, vile Biblia inasema katika Warumi 3:23 kwamba kwa kuwa wote wamekwisha tenda dhambi na kupungukiwa na utukufu. Ukiwa hapa umepungukiwa, nikiwa hapa nimepungukiwa. Tukubali tu kwamba wote ni watenda dhambi, na mpango wa shetani ni kukuua ili wewe ukufe kwa dhambi, kwa sababu katika Warumi 6:23 pia anasema kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Kazi ya shetani anataka kuharibu, kuua na kuangamiza. Fungua mlango wa moyo wako, mkiri ili wewe ukifa asikupe mshahara wa mauti, lakini gharama ya Mungu ni uzima wa milele. Ndio maana tumekuletea habari njema, mpokee Yesu. Sasa hivi pengine uko sawa, pengine una hela mfukoni, maisha ni safi, unaendesha gari yako, hauna complain, maisha yako shwari, lakini kuna siku moja tu vitu zinaweza zikaisha, ndio ukaweza kumrudia huyu Mungu. Wakati sasa umeishiwa, sasa ndio unataka kumrudia. Usije kwa Yesu kama wewe ni mapengo, usije kwa Yesu kama wewe ni binti hauna shape,
Njoo kwake kama wewe ni kijana uko sawa una nguvu na mambo inakuwa sambamba kabisa. Tutakuwa tunashukuru sana. So malipopoto lipo. Naomba nikuombee na kama ungependa kumpokea huyu Yesu kwa sababu mimi pia amenisaidia, aliniokoa kwa maisha ya ujambazi na akanisaidia sasa hivi mimi ni mwana wake na tena nahubiri kati yake. Ambapo anything ikiapo ni kwangu sasa hivi. Hata mwili huu wakati nanguka chini, nafsi yangu iko mbinguni na Mungu Baba. Kama ungependa kumpokea ule Yesu ambaye pia aliniokoa, ningependa nikuombee, alafu pia nitakuongoza taratibu jinsi ambavyo utafanya. Utakiri tu nyuma yangu na mambo itakuwa sawa daktari. Kwanza wacha niwaombee. Kama unasikiza kipaza sauti, basi malipopote ulipo, kama unamheshimu Mungu, uombe. Na kama umheshimu Mungu, endelea na kazi yako kama kawaida. Na mambo itakuwa pia sambamba. Uamuzi ni wako. Wacha niwaombe. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo na kushukuru kwa sababu ya wakati kama huu. Mungu umetutuma hapa Kilifi na kusudi. Hatujakuja kupiga kelele. Tumekuja kuhubiri injili. Sehemu zingine tumeenda, hata wengine wanaitwa John, Peter, ndo wanakuja na tuambia wewe toeni kelele hapa, toa kelele. Maneno yako ni kelele, lakini sisi umetutuma kuleta neno. Tumeleta neno na tumeleta mwana wako ambaye ni mfalme wa amani. Hatujaleta shida yoyote. Hatujaleta siasa ya kidini. Tumeleta Yesu Kristo ambaye ndio mwanzilishi wa imani na mkamilishaji wa imani yetu. Kama uko hapa na ungependa kumpokea huyu Yesu ndani ya maishani mwako, ni rahisi sana. Jinsi ambavyo mimi nilipompokea nikiwa Nairobi, nilimpokea kwa njia rahisi. Nilikiri tu maneno haya. Kama ungependa kumpokea, basi kiri haya maneno nyuma yangu. Sema tu, Bwana Yesu, nakubali mimi ni mtenda dhambi. Nakubali nilizaliwa na moyo mchafu. Na niliurithi moyo mchafu kutoka kwa Adam na Hawa. Lakini kupitia mwana wako akaja duniani, akawekwa msalabani, akazikwa kaburini, lakini siku ya tatu alifufuka ili kuniweka mimi huru. Nafungua mlango wa moyo wangu na kukaribisha Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nakiri na kinywa changu kwamba Yesu alisulubishwa na akazikwa na akafufuka kwa ajili yangu. Kuanzia leo nimeokoka. Asante Yesu. Na ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amina. Asante sana. Ni hivyo tu, na tayari Yesu ako pamoja na yeye. Kule Old Testament walikuwa nasemanga God Emmanuel. Mungu Emmanuel alikuwa ni Mungu pamoja nasi. Sasa hivi ukimkiri Yesu, sasa Yesu anaingia ndani yetu. Sasa ni God in us. Sasa si with us. God in us. God, sasa ushamkiri Yesu, ako ndani yako. Sasa ni God the Son in us. Sasa wewe soma Biblia, shuhudia wengine kwamba umeokoka. Na huyu Mungu atakusaidia. Ametuondolea aibu. Ni siku za mwisho tulikuwa watu wa kuchekelewa, lakini ametuondolea aibu, ndio maana tunasifu jina lake. Mungu awabariki na neno litaendelea. Asante sana. Mungu awabariki, kweni na wakati mzuri. Na kama unataka hivi vijikaratasi, tafadhali pokea moja kutoka kwetu hapa, ndio uweze kuhubiria wenzako nyumbani. Mhubiria mama, mhubiria baba kidogo pale na watoto, ndio pia na wao waweze kupata hii karama ya Mungu ambayo ni uzima wa milele. Aliye na mwana ana uzima.
na sasa leo na mwana kondoo Yesu Kristo na una uzima. Mungu awabariki na kuweni na wakati mzuri. Bless.